Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka leo tukangeuke pamoja katika kitabu ni cha Wafilipi. Wafilipi sura ni ile ya 4 na ukiniruhusia tutaambatana pamoja. Ni mstari ambao unafahamika sana na wengi wetu. Wafilipi sura ni ya 4, mstari ni ule wa kuanzia 6. Nataka nizungumzie kichwa ambacho kinasema amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Mungu. Katika Wafilipi 4, Paulo anaandika pale, anaanza na anazungumzia juu ya wadada wawili, na anawasi wale alikuwa anaandikia waraka huu ya kwamba wapate kuelekeza. Lakini sitataka niingie pale. Nataka nianzie mstari wa 6 na unasema hivi. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mithali 4 sura ya 4 mstari wa 23. Nitasoma mistari ambayo inafahamika sana. Na hatimaye tutaingia katika darasa letu la kujifundisha. Mithali inasema kwamba zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Andiko la mwisho linatoka katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari ni ule wa 27. Biblia inasema hivi: amani nawaachia, amani yangu nawapa, amani hii ni wapayo, si kama vile ulimwengu utoayo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiongope. Bwana Yesu asifiwe. Katika huwa maandiko tumesoma ya Yohana, tunaona ya kwamba huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa anajitayarisha kwenda kupaa na kurudi juu mbinguni. Na yalikuwa ni maneno ya mwisho mwisho, na nikaelewa ya kwamba maneno ya mwisho ya kila mtu anapotoweka ni maneno ya muhimu. Na wiki ambayo imepita nikawa ninasikia hilo neno la hii amani ambayo Paulo alikuwa anazungumzia katika Wafilipi, akiandikia Wafilipi. Na wakati nilikuwa nasoma, nafanya upekuzi wangu wa kibiblia, nikapata ya kwamba neno amani limetajwa zaidi ya mara 400 katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoenda na kuingia pale ndani katika Wafilipi mahali tumesoma, Biblia inazungumzia juu ya mistari miwili. Inasema ya kwamba msichumbue kwa jambo lolote. Tunaishi katika wakati ambapo tuna sababu za kuwa watu. Biblia Kiingereza inasema ya kwamba don't be anxious about anything. Unajua kuna vitu mingi na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kukupelekea ya kwamba uwe umesumbuka. Si tu maisha ya kibinafsi, lakini pia hata mataifa. Wakati nilikuwa ninazungumzia juu ya amani, nikakumbusha ya kwamba Umoja wa Mataifa pia kuna amani wa wanatafuta. Lakini Paulo wakati anaandika, akiandikia Wafilipi, anawaambia kwamba kuna amani iliyo tofauti. Na kianza anasema ya kwamba msijisumbue. Hiyo ina maana ya kwamba tunapotembea katika hii safari ya imani, kuna sababu ambazo zinatosha kutusumbua na kutoa amani yetu tusiwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana katika huyo moyo ndio kuna tokotoka chemichemi. Na nikaunganisha hiyo maandiko pale, wakati Paulo anaandika anasema ya kwamba na hiyo amani ambayo Mungu alikuwa amewaidia, kuna vitu viwili italinda. Italinda akili zenu na italinda mioyo yenu. Bwana asifiwe. Na ndipo naona ya kwamba katika Mithali pia inazungumzia juu ya kulinda moyo. Unajua akili zetu ni uwanja wa vita. Saa hii nikianza hapa kuoji watu, niwaanze kuuliza, wewe unafikiria maisha kesho itakuwaje? Iwapo neno la Mungu alinja pandwa ndani yako na ikafanyika kuwa hai, kile ambacho utanena
kitaamua kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Maana Mithali inasema ya kwamba katika wingi wa moyo kinywa huwa kinaongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa Paulo akaona haja, alikuwa anahitaji kuwatahadharisha hawa wapendwa ambao walikuwa ni wa kanisa la Wafilipi, na akawaambia kwamba katika mambo yote vitu vitatu nataka nizungumzie. Akasema hakuna jambo lolote. Na unajua wakati Biblia inatumia maneno, hakuna neno linawekwa kimakosa. Wakati inasema ya kwamba katika mambo yote, yani inamaanisha yote yamejumulishwa, hakuna sababu inafaa kuwa ya kwamba unafaa kukosa amani. Na Biblia inasema ya kwamba kuna vitu vitatu pale mwandishi alikuwa dhahiri, na anasema ya kwamba katika maombi, katika kuomba na kusii pamoja na kushukuru. Wacha nifafanue kidogo. Wakati tunapofanya maombi na wakati tunapofanya hiyo wazungu wanasema ya kwamba petition ama kusii, maombi inaanza katika level ya kuomba na inapanda katika level ya kusii. Na pale mhubiri anatuambia kwamba natumalizia na kushukuru. Inajua ya kwamba tunaishi nyakati ambazo wadadisi ama wataalamu wa uchumi wanasema ya kwamba hali si nzuri. Nikawa nikiongea na mtu mwingine akaniambia kwamba kulingana na wataalamu, kila wakati kunapokuwa na mkurufuko ama pandemic kwa inchi fulani, inachukua miaka 3 kwa hiyo uchumi wa hiyo inchi kurudi katika hali yake ya kawaida. Haya ni masomo. Labda ni utafiti ambao umethibitishwa ya kwamba ni kweli. Kwa hivyo hiyo ina sababu ya kutishia. Lakini Biblia inaniambia kwamba wakati Paulo alikuwa anawazungumzia akawaambia msisumbuke katika jambo lolote. Lakini katika maombi na katika kusali na katika kushukuru haja zenu zote zikajulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa ninajiuliza mbona Paulo akazungumza hivyo. Na pale nyuma anasema ya kwamba furahini katika Kristo. Na ninasema ya kwamba tufurahini tena. Kitu cha kwanza ni kwamba nilikuwa nimesema ya kwamba akili zetu, mstari wa 6 ama wa 7 pale tunapozungumza wa 7 saa, unasema ya kwamba baada ya kuomba na baada ya kuwa tumeenda mbele za Bwana na tumepeana haja zetu na tumerudi tena katika upeo wa 3, tukaanza kupeana shukrani. Huo ndio wakati Mungu ataachilia amani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na wiki wakati nilikuwa ninaomba, kuna kitu kilikuwa kinaniambia kwamba kanisa limeanza kuingia katika mkondo wa mwisho. Lakini kuna watu wengi amani yao imeibiwa. Wakati nilikuwa ninafundishwa shuleni, nilikuwa ninafundishwa, nimeingia katika mafundisho ya matibabu. Nilikuwa ninaambiwa ya kwamba wakati unapopatia mtu huduma ya kwanza ama first aid, hakikisha ya kwamba wewe uko salama. Manake kuna magonjwa, huyo mgonjwa ukimsaidia unaweza kuwa unamsaidia, unaweza msaidia na nyinyi wote muambukizwe na mfe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali katuambia kwamba ulinde moyo wako kuliko vyote ambavyo unavyolinda. Unajua moyo unaweza shambuliwa. Akili zetu, kile ambacho tunazosikia, zile ripoti ambazo naambiwa kazini, labda umefika kwa ofisi na ukapata ya kwamba kuna barua imeandikwa inakutamatisha kazi yako. Na hilo jambo ukalifikiria na likaweza kubeba amani yako. Ninataka nikuambie, Paulo aliandika na akamaliza ya kwamba akasema katika mambo yoyote msijisumbue. Lakini katika kuomba na kusii na kwenda kupeana shukrani hoja zenu zote si nusu. Unajua wewe ulianzia vibaya. Maana wakati ulipata hiyo ripoti kabla ya kupeleka kwa Mungu na kumwambia, ulipatia marafiki. Labda wengine ambao ulikuwa unawaenzi sana, ulikuwa unawaamini sana, na badala ya kukupatia neno la kutia moyo, wengine wakaanza kukusengenya na ukaendelea na kuzama na kupoteza amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwandishi wa Mithali anaposema ya kwamba linda moyo wako kushinda vyote,
Ina maana vile. Unajua ukitaka kuona mtu ambaye anafanya maamuzi ambayo si sawa, mtafuta wakati amekosa amani. Wakati mwingine ninaangalia katika TV ninaona news ikipita. Ati mama aliwaua watoto wake na yeye pia akajitafuta kujiua. Na nikachoe ya kwamba huyu ni mtu amekosa amani. Ukichunguza maisha yako vizuri, utapata ya kwamba maamuzi mengine ulifanya ukajuta. Ulifanya wakati moyo wako haukuwa umelindwa. Yaani ulinzi ambao unasemekana, unajua Kenya leo kama kuna mahali pamelindwa vizuri katika nchi ya Kenya ni pale Ikulu. Ukijaribu kukuruka ule ukuta, hata kama wewe kichwa chako si sawa, kitambo tujue ya kwamba wewe umerukwa na akili, hutakuwa umekabiliwa na wewe vizuri. Na Suleimani, mtu ambaye alikuwa na hekima, akasema ya kwamba katika mioyo yetu kuna kitu ambacho kinatoka. Tunahitaji mioyo yetu na akili zetu zihifadhiwe. Tunahitaji, hivi sasa tunazungumzia juu ya Shakaola. Lakini kawa najiuliza ni kitu gani kilifanyikia hawa watu. Na wengi ni watu wa kutoka makanisa ya kuokoka. Haa, ni watu hawakutembea na Mungu wao. Ni watu hawakulinda mioyo yao. Labda ni watu walikuwa wameokoka vizuri, lakini walingojia Mungu mpaka wakati ukafika, wakaona ya kwamba akili zao zimetaharika. Wakati ukafika mmoja, wakati Musa alikuwa anatoka na wana wa Israeli kule Misri. Na walipofika katika ile bahari ya Shamu, maandiko inaniambia kwamba Waisraeli wakapatwa na wasiwasi. Na Musa kama vile alikuwa ni kiongozi wao, maandiko inaniambia kwamba na Mungu akamzungumzia. Akamwambia kwamba Mungu ataenda kuwapigania, lakini na nyinyi mkahifadhi amani yenu. Praise be to God. Hakuna kitu cha hatari kama kutembea na mtu ana amani. Wadadisi wakawa wanaongea, ama watu wakawa wanapiga gumzo, ama mwalimu akapeana mtihani na akauliza amani ni nini. Na akauliza wanafunzi tofauti wapeane picha ya amani. Wengine wakachora watu ambao walikuwa wanasherehekea. Na wakati walipeleka mtihani ukatainiwa kwa mwalimu akasema hapana. Wengine wakachora, wengine labda walikuwa na majumba ya kifahari. Lakini akasema hiyo sio amani. Lakini mwanafunzi mmoja akachora ndege akiwa kwa ndani ya kiota. Na kiota kilikuwa katika ndani ya mti mkubwa. Na mtu ulikuwa unapigwa na upepo. Lakini huyu ndege akiwa ndani pale alikuwa ametulia. Na mwalimu akamwambia hii ndio amani. Amani haimaanishi ya kwamba hakutakuwa na dhoruba. Wakati uliokoka tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ukiokoka ni tambarare. Lakini wakati nilipoingia nikapata si tambarare. Kuna wakati itakuwa wakati wa kupanda na kushuka. Na ndiposa nimekuja dhuri ya leo, nataka nikumbushe kanisa. Nasikia nikishuhudiwa katika roho yangu ya kwamba kuna watu wamengojea. Na zile vita zinaendelea katika akili zao, akili zao hazijalindwa. Lakini zinahitaji hii amani. Maandiko yananiambia kwamba hii amani haitegemei akili za mwanadamu. Praise be to God. Biblia iko wazi kabisa, inasema ya kwamba hii amani sio kama vile ulimwengu unawapatia. Miaka chache iliyopita kulikuwa na shida hapa za uchaguzi. Na mwenda zake Kofi Annan akaja akaingilia kati na kukawa na amani. Lakini amani Yesu anayezungumzia sio hiyo. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaondoka, aliwaambia kwamba amani yangu ninawaachia. Praise be to God. Na hata nilipokuwa naangalia yale maandiko nikasikia kwamba Yesu wakati alipokuwa anawaambia kwamba amani yangu ninawaachia, yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa hivyo yeye alikuwa anasema ya kwamba kwa sababu yeye ndiye anaamurisha amani na inatawala, alikuwa anaachia wapendwa. Wakati alikuwa anaondoka, alikuwa anajua ya kwamba wengine watakuwa na nyakati ngumu. Alikuwa anajua ya kwamba safari iliyokuwa mbele yake, wengine wataenda kukatwa shingo. Lakini walikuwa wanahitaji hakikisho ya amani, ya kwamba wanapoenda safari
wataenda kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kanisa, kuna mambo mengi tumeshuhudia kifanyika. Na ninasikia nikishuhudiwa ya kwamba ni nyakati za kwenda kumalizia mkondo. Tunahitaji tukalinde mioyo yetu. Labda kazi imekauka. Labda ajira umeambiwa ya kwamba kesho hakuna kazi. Labda biashara unangojia miezi na ufunge. Lakini kuna kitu kimoja ambacho haufai kuruhusia kipotee. Amani ambayo inatoka kwa Mungu. Praise be to God. Unajua injili ya mali imetupotosha sana. Nikawa ninakumbushwa ni kitu gani kinafanyika kwa kanisa. Hii injili hatujaanza na pesa. Nakumbuka tukiwa kijijini tukiwa vijana. Mchungaji mmoja akituambia kwamba vijana hata kama mtakalia utakatifu, tutafanya harusi takatifu hapa. Hata kama hakuna pesa ya keki, tutatengeneza ugali na tukate, lakini utakatifu umedumishwa. Haja ya kulinda amani ambayo haitengemei akili za mwanadamu. Ukianza kujiuliza ni kwa nini umekuwa na furaha. Praise be to God. Paulo akawaambia kwamba alikuwa anajua kanisa litapita. Alikuwa anajua watu wengine kama Petro, kifo chao hakitakuwa rahisi. Walikuwa anajua kwamba wanafunzi wakati walikuwa wanaachwa, kuna maisha magumu yalikuwa mbele zao. Maana ilikuwa ni lazima injili ihubiriwe. Lakini akawaambia kwamba kama kuna kitu mnafaa kulinda kama estate house, ni moyo wako na akili zako. Na hicho hakitatimia mpaka uwe na maandiko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba katika kila jambo, unajua wahubiri kama vile mchungaji alikuwa amesema, wameinuliwa sana kushinda vile Yesu ameinuliwa. Huyo ni mwanadamu wako na nyama na mifupa kama vile ulivyo. Ni vile tu nimetunukiwa neema. Nina changamoto zangu za maisha za kupigana nazo. Bwana asifiwe. Lakini Bwana atusaidie ya kwamba tuweze kulinda huyu Mungu ambaye tulianza naye. Yule Mungu ambaye alianza nawe hata wakati haukuwa unajua kuvaa kiatu. Hizi mali zimetupotosha. Sasa tumepata pesa kidogo ya kuvaa kiatu. Lakini tumekosa amani. Nimegundua ya kwamba wale watu wanakimbizana na mali sana. Bwana atusaidie. Maana itakupokonya amani na maamuzi ambayo utafanya. Utapata ya kwamba ni maamuzi ipendezi Mungu. Wafanyikazi wale wako chini yako wanafurahia sana kukushinda wewe. Wewe hela ni zako, lakini wao wakipata mshahara wanaenda wanakula na wana, ukiangalia maisha yao yamejaa na furaha. Hawana msongo wa maisha wa mawazo vile ulivyo. Nimeleta mwito adhuri ya leo ya kwamba unahitaji utulie na ulinde huyu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza Paulo akasema ya kwamba si jambo moja. Ninachoya kwamba kuna sababu. Unaweza kuniambia kwamba uchumba wako ulitimbuka. Lakini hata hivyo Biblia inasema ya kwamba katika maombi. Ni mara ngapi umepeleka hilo swala katika maombi? Ni mara ngapi umekaa kumsii Mungu? Unajua kusii ni hali ya kunyenyekea mbele za Mungu. Wakati mmoja akina Paulo na Sila wakachukuliwa wakapelekwa gerezani. Na maandiko yananiambia kwamba walipokuwa ndani ya gereza kuna kitu kilifanyika. Hao watu hawakuanza kujihurumia. Lakini wengi wetu tumekaa katika hali tunataka watu tu watuhurumie. Na ndio maana tumefikiria kwamba tunapowaambia watatuhurumia na wapate kutusaidia. Lakini Paulo anasema ya kwamba katika mambo yote hoja zenu zote zijulikane kwa Mungu aliye mbinguni. Ninaona vijana wakiwa wanajiuliza, sasa sisi tumewekwa katika gereza na wauaji na waizi walikuwa na sababu ya kujisitikikia. Lakini maandiko yananiambia kwamba walipoingia pale, maana Paulo alikuwa anajua ya maandiko, baada ya kuomba, baada ya kumlilia Bwana, kulikuwa na kipindi cha kushukuru. Praise be to God.
Wakati shetani anataka kuwezi, anaingia katika hizo sehemu mbili. Inaingia kwa akili, maana Biblia inasema ya kwamba tukabadilishwe nia zetu kwa kufanywa upya akili zetu. Yaani vile unavyofikiri, kama vile maandiko yanasema. Leo unapata ripoti, daktari anakuambia kwamba kulingana na vile ulivyo, huu ugonjwa ninakupatia miezi tatu. Tunawaheshimu wale ni wataalamu pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba amani ambayo Mungu anatupa haitegemei utafiti wa kimatibabu. Haitegemei ule utafiti ambao umefanya kwingineko. Lakini utaamini Mungu ya kwamba ukawe na amani wakati huo, ukapiga safari mpaka ukamalize. Kawa ninajiuliza, hata wakati ukifika, maandiko yananiambia kwamba Stefano wakati alikuwa anapigwa mawe. Ninaona huyu ndugu, unajua wakati utafika huko mbinguni, kuna watu ningetaka niketi chini nao na nisikie shuhuda zao. Maandiko inasema ya kwamba wakati alikuwa anapigwa mawe, huyu ndugu aliinua macho na akaona Mungu Baba akiwa amesimama, na akasema ya kwamba, Baba uwasamehe, maana wajui kile ambacho wanatenda. Ninaamini Mungu ya kwamba hata wakati nitakuwa ninapumua pumu ya mwisho, amani yake itakuwa iko ndani yangu. Praise be to God. Haijalishi kama ni watoto wametoroka, hakikisha ya kwamba umelinda moyo wako. Inaweza kuwa hali zimekuwa moto, lakini kuna eneo moja ambayo unafaa kulinda kushinda zote. Maana akishika moyo wako, utakuwa umeisha. Kule katika nchi ya Israeli, ambao ni wataalamu wa kuokoa watu ambao wamenaswa katika majengo, ninajulishwa ya kwamba wakati nyumba zinapoporomoka na kuna watu wamekwama kule ndani, Waisraeli wanajua kwamba kitu cha kwanza ni kutoboa mashimo kule ndani na kuweka pipe za oxygen. Unaweza kuwa umekwama mahali, lakini as long as kuna oxygen ambayo unapumua, hey, unaweza kaa pale siku kumi. Lakini wacha nikuhakikishie ya kwamba as long as kuna hewa ambayo unaweza kupumua, oh, your life is not God. And the same case, vivyo hivyo na hii maandiko inasema ya kwamba tuliwalikaa wakaanza nyimbo za sifa. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu. Maandiko inasema ya kwamba wakati katika Zaburi 137, kando ya mito ya Babeli, pale tulikaa tukaanza kulia wakati tulipokumbuka Zayuni. Praise God. Mimi nimekaa kukataa maisha ya kukaa kurumiwa. Nimependa ya kwamba nikapigane na hali nikiwa nimehifadhi amani yangu. Kama kazi imeenda, nitahitaji nitunze moyo wangu, maana ninajua ya kwamba Mungu hajachelewa. Kama biashara ifanye vizuri, wewe ukalinde moyo wako, na usipoamini Mungu akupatie hiyo amani. Tunapoingia katika mkondo wa mwisho wa hii safari, wewe magonjwa yatakuja. Usipoamini Mungu kwa sababu ya hii amani, ndoa yako haitaweza kusimama, maana utaona sababu zote za kuvunja na kuendelea. Lakini amani hiyo isiyotegemea akili ya mwanadamu, isiyotegemea hisia tano za kushika. Wakati mwingine unatembea kama uoni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia kwamba na Ibrahimu akawa na mtumainia Mungu, na maandiko katika lugha ya Kiingereza inasema ya kwamba he hoped against hope. Kuna nyakati tunatembea si eti kwa sababu tunajua mahali tunaenda, lakini tunatembea kwa sababu yeye ameahidi ni mwaminifu kwenda kutimiza. Praise be to God. Mungu akalinde moyo wako. Unapopita kila kipindi, labda umekaa na umeona wengine wamepita. Wakati mmoja, ndugu mmoja
alikuwa ameokoka, na unajua wandugu wako na changamoto sana, especially wa kuokoka. Wakianza kufikisha umri wa kuoa na wana kakitu kwa mfuko. Ndugu yake mdogo, kwa sababu hakuwa ameokoka, akaenda akaoa. Wakati alipooa akakaa miaka, huyu ndugu aonekani kama ana ishara. Baba yake siku moja akamuita akamwambia, wewe njiangalia, hata tayari kichwa kimeanza kuwa na mvi. Ndugu akashtuka, yaani kukosa amani. Akawa anatuambia kwamba wakati alipoenda kwa kioo kujiangalia, alipata kichwa chake kimejaa mvi, na asikuwa mtu ambaye amekosa amani. Mungu atembei na watu ambao wamekosa amani. Ni mtu ambaye anayumbayumba, hawezi tulia mahali. Musa anawaambia kwamba ninyi Mungu ataenda kuwapigania, lakini kuna kitu kimoja mnahitajika kufanya, ya kwamba mkapate kutulia na muone wokovu wa Bwana. Praise be to God. Lakini hali zetu tumekuwa watu wa kuyumbayumba. Unajua saa hii serikali inazungumzia juu ya Shakaola kama ni watu wamepotea. Lakini unajua nini, vile Biblia inasema juu ya dhambi za wanadamu. Ukienda usome kitabu utapata ya kwamba kuna mfalme mmoja katika nchi ya Waamori. Alikuwa anapigana na Waisraeli. Na wakati alisikia kwamba vita vimechacha, alienda akamtoa dhambi mwanaye wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba baada ya kutoa hiyo dhambi ya mwanaye, kulipatikana ghadhabu na hasira mingi katika kambi ya Waisraeli, na wakarudi kwao. Bwana asifiwe. Wakati unasikia ni watu wanatolewa dhabihu, unafaa kuelewa ya kwamba ni kiwango kingine cha ibada kimeingia. Lakini nashukuru Mungu, hata kufanyike Shakaola ngapi, kuna dhabihu moja ambayo ilitolewa, ambayo ni damu bila mawaa, na inamaliza zingine zote. Dada yangu, ndugu yangu, nataka ni kuambie vile unavyohana hali zinabadilika, tunaenda kuingia katika raundi ya mwisho katika hii safari. Kapate neema. Mambo hayo yote, kama vile Paulo anasema ya kwamba katika maombi na katika kusali, na ukishamaliza hiyo, inua mikono na ushukuru Bwana Yesu, maana ishatendeka. Labda uko pale wewe ni mwokofu, unasema ya kwamba mwenzangu katika ndoa, huyu mtu haumuelewi. Nataka ni kuambia kwamba usipite hiyo njia. Kuna yule ambaye ni mfalme wa amani. Itakufaidi nini wewe? Umekimbia kimbia sana ukitafuta hela, lakini moyo wako hujafurahia. Unahitaji kuwa na wakati wa kuja kufanya maombi na kushukuru Bwana. Hallelujah. Bwana akusaidia. Kama vile nimekupatia huo mfano wa kupeana huduma ya kwanza, isipokuwa ni ukumbatie hiyo amani ya Bwana, hiyo shida ambayo inakuandama itazama na itazama na wewe. Lakini unaweza kufanya uamuzi na useme ya kwamba, Bwana wewe mfalme wa amani, Bwana nimesumbuana na watoto, ninajua ya kwamba mimi ni mwokofu, lakini Bwana nimekungojea, ninasikia ni kama napoteza amani yangu. Usikubali kupoteza amani yako. Wacha kifanyike kile kinafanyika, lakini amani yako katika Bwana ikahifadhiwe. Na hiyo ndio sababu utapata nafasi ya kwenda kumshukuru Bwana. Daudi akasema ya kwamba Mungu alimtoa katika shimo ambalo lilikuwa ni tautelezi. Na wakati alimtoa katika shimo ambalo ni tautelezi, akamweka juu ya mwamba uliothabiti. Na maandiko yananiambia kwamba baada ya kufanya hiyo, alinjaza kinywa chake na wimbo mpya.